sasa ndio nilikuwa kwambia huko nilikuwa. Kai, hii ghorofa yote hii. Kai. Yes. Hii yote. Eh, ndio yangu. Wacha sasa nitakupea nyumba hapa ndani. Sasa. Kwani uko na pesa wapi? Pesa ziko my friend. Pesa iko. Leo huko soma. Soma. Ungesoma ungenunua nyumba. Sasa huku nataka huku ukiosha kila siku. Yeah, sasa unaona vile kuna vumbi? Eh? Bana hebu kidogo acha acha nichukue simu hapo. Sawa sawa. Hai, kwa nini tuna maji na mwagika? Yo, niaje mse? Chukora unafanya nini kwa plot yetu? Mimi ndio kiatika hii mpya. Ah, is different thing ground na yeye ni gani? Sio. Mimi ni kiatika nimepoa hii kazi na boss. Buda, umeparara sana. Ah ah. Kuni kuni katika anataka plot yetu kwa mchafu kama yeye ama. Mimi hata ndo nashangaa. Mtaangalia. Katika squeeze hata ung'ara. Sive mimi msafi. Cheki tangu lini chokora kaanza kwa kiateka? Muanga lini mwisho? Ah, mimi nilioga jana, jana usiku. Jana usiku. Namsee keep social distance. Msee, nataka plot yetu kwa mchafu kama yeye. Msee unanuka. Wewe ndio kiateka. Eh, mimi ndio kiateka. Nimekuwa huko. Uje mimi na nini? Wewe difference yako. Wewe kwanza huko kanapo. Unachobora yeye. Unafaka huko kwa street na unalamba grini unanukia. Ushaanza kuongea ujinga. Ujaenda kufungia nyumba wewe. Ujaribu. Mwashi ndio kuliparenta wewe. Atakapa na mashida mingi. Unaongea. Unataka kutufungia nyumba? Sikia sikia tu mwashe na hii maji. Ama aje. Tu mwashe. Hapana. Kiwashe. Ndio kwa hiyo sasa. Ndio kwa hiyo sasa. Sio kuna bada. Sio kuna toka basi. Toka hapa. Nataka kwenda kwenye ni sasa. Toka. Ni nini? Kwani ni mganga hizi ni nini? Sasa hii fala inacheka nini? Buda hata na jokes. Cheki za kutoka. Kusha watu kwa sababu mtakuosha ile. Wale kule. Toka ishia. Hapa ndio utakuwa kitanda. Hapa ndio utakuwa kitanda. Hii ndio kitanda. Usijari kitanda si kubwa lakini pia si ndogo. So unaona? Mimi ndio nitatosha hapa. Na utatosha hapo. Kwa baridi. So gari ya ini 6 feet iko sawa. Hii hata mazama ndani kama kaburi. Bwana. Hapa ndio utakaa mbaya. Bwana mkubwa. Atasoma ligani sasa hauna bosa. Wewe ni hapa. Mtu analala chini. Ulisoma au kusoma? Ungesoma sasa ungekuwa unalala hapo. Hapana mpuzi hapana. Kama utaki kufanya kazi utaniambia. Hapana, hii baba yako ni upuzi. Utaniambia? Ah, hii ni upuzi. Ah. Lazima niseme kadu. Huyu mkubwa dana ni bosa. Ah. Imeisha gani? Ah. Nani aliwaacha jinsi hapo alikuwa anatufanyia mambo hapa chini kwa floor. Waacha. Floor ina scandal. Na kwani nyumba imeingiwa? Haya. Chokora. Kume ni ule chokora? Mimi ni kiateka, mteki ateka, mimi chokora. Kwa nina jikuna? Hapo hikuwa nina makunguni. Sumo mesimeta. Agado, kwa hivyo ya nijie. Kupa za sinasika nikira tumuashe. Mbatie hikawe. Shika hii. Shika hii na kwa mechaka. Nita kufungia nyumba. Nini, mshana kulita kumuni kwa pilotini. Ona jani mandazimu, ona kwa kwa madhare. Mimi wazi. Kwanza soka huko. Soka huko. Soka. Kio na nuka. Kwa nyumba. Ati wewe ndio kiateka. Mbate mtu bae maska. Sisi tetes ni za wewe ndio wewe tutakuwa na katu hii rangi yake. Sasa ni mchafu. Wewe kwa nani ondoke ili apate asili karibie. Ula ndio ndio mkiria nini kuleta huu mse? Ai. Hata oga kwanza ukwe. Kuna katu kiateka. Wewe ondoka hapa. Mimi sio kiateka mchafu hivyo.